kujitokeza. Yale mazuri ya kumtangaza Kristo na kuabudu msalaba, na katika msalaba sisi tutaokolewa, yalikuwa yametosha sana Baba. Lakini kwa sababu nimekaribishwa kuwasalimu, ninawasalimu kwa jina la Kristo. Amina. Lakini kushukuru sana Baba Paroko na padri msaidizi na watumishi, waimbaji, watumikiaji na Wakristo wa parokia hii. Parokia ambayo haina miaka mingi sana. Miaka ya nyuma tulikuwa tunasalia kwenye kigango kile. Na ninyi ndugu zangu wa Kristo chini ya uongozi wa jimbo hili, lakini chini ya uongozi wa parokia mpya, mmeweza kuwa na kanisa zuri sana, na wapongeza sana. Siku ya leo, kama alivyotuongoza Baba Paroko, ni siku muhimu sana katika Ukristo wetu. Tunakumbuka maadhimisho ya Bwana wetu Yesu Kristo alipobambwa msalabani na akasulubiwa. Katika siku hii ya leo na baada ya siku tatu atafufuka. Lakini natupa imani sisi wa Kristo kwamba siku moja tutakufa kama alivyozungumza Baba Paroko. Lakini pia tumekumbushwa kwamba msalaba unaokoa. Na hata waimbaji walivyokuwa wakiimba hapa, waliimba kwa msalaba tuokoe. Katika imani hiyo hiyo, mimi naamini na najua na ninyi mnaamini, na kama tulivyofundishwa na Baba Paroko hapa na wachungaji wengi na waumini mbalimbali wamekuwa wakituhubiri kwamba katika imani yetu ya kutanguliza msalaba mbele tutaokolewa hata katika magonjwa mabaya kama corona. Ninakushukuru sana Baba Paroko kwa wito huu. Lakini ndugu zangu, mimi nilikuwa na wasalimu. Ninawashukuru sana, nimefurahi kusalia hapa leo. Tuendelee kumtanguliza Kristo kama tulivyoambiwa. Na mimi nina uhakika tutashinda. Hata kama ni magonjwa ya namna gani, nataka kuwathibitishia Mungu wetu hawezi kutuacha. Kwa taarifa nilizozipata leo, kwa leo, jana na juzi, wameongezeka wagonjwa wengine 5. Kwa hiyo nafikiri kwenye idadi ya nyuma walikuwa wagonjwa 24. Nafikiri wako karibu 29, 30 hivi. Na katika wagonjwa hao, nimepata taarifa kwamba 3 wamekwisha fariki. 2 walifariki leo. Lakini katika hao wagonjwa 5 wameshapona. Na wale wote ambao walikuwa wamebaki, zaidi ya 90%, hali zao ni nzuri sana. Bado wanapimwa ni negative, lakini baadaye ni kama wako wazima tu. Kwa hiyo tuendelee kumlilia Mungu. Tuendelee kuulilia msalaba. Tuendelee kushikamana sisi kama Watanzania na kama taifa moja katika kumtanguliza Mungu wetu mbele. Wakristo wote, Waislamu wote, na watu wa madhehebu mbalimbali, kila mmoja katika imani yake, nina uhakika Mungu wetu aweze akatuacha. Nina imani kuwa inawezekana kuna mahali Mungu tulimkosea sisi kama dunia. Sasa
ni wajibu wa sisi wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla tukatafakari namna gani tunaweza tukatubu na kumrudia Mwenyezi Mungu. Mimi nina imani kubwa kama ambayo imani imeonyeshwa na viongozi mbalimbali wa dini kwamba gonjwa hili siku moja litaisha. Ninachowaomba ndugu zangu, kama alivyosisitiza baba paroko, tufanye kazi. Tuendelee kuchapa kazi. Kwa sababu ugonjwa huu umekumba dunia nzima, inawezekana pakawa na tatizo kubwa sana la njaa. Inawezekana likawa na tatizo kubwa sana la njaa duniani. Kwa sababu ziko nchi ambapo watu wamefungiwa majumbani. Hawawezi wakatoka nje. Sasa ukishafungiwa maana yake huwezi kufanya kazi. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania katika kipindi hiki tuchape kazi kweli sisi. Tufanye kazi kwa juhudi na nguvu kubwa. Baba paroko amesema hapa kazi tu. Na mimi nimefurahi sana baba paroko kwa kuwa mfasi mzuri wa kuchapa kazi. Tuendelee ndugu zangu kuchapa kazi. Lakini la pili, kila mmoja na shughuli yake aifanye. Kama una duka fungua. Kama ni mamalishe fanya. Kama wewe ni transporter wa magari, ni lazima uendelee kusafirisha. Na ndio maana ndugu zangu wa Tanzania, sikuzuia usafiri wa magari na vitu vingine kwenda mpakani. Sisi tumezungukwa na nchi karibu 8. Tuna nchi kama ya Burundi, tuna nchi kama ya Rwanda, tuna DRC, tuna Uganda na kadhalika. Tungefunga mipaka, wale tungekuwa tumewaua. Maana yake hakuna mafuta yoyote yangeweza yakafika kwao. Maana yake magari yasingeendeshwa. Maana yake ambulance ambazo zinawabeba wagonjwa wala zisingewachukua. Nilisema uchumi lazima uendelee na ugonjwa Mungu ataumaliza pamoja na sisi tuendelee kuchukua juhudi zetu za tahadhari. Ugonjwa unapoingia nyumbani, ukienda kwa papara, unawamaliza watu wako. Nyoka akiingia chumbani, ukaanza kuwafukuza tu watoto ovyo ovyo bila kujua nyoka yuko wapi, mnaweza mkaumwa wote. Na ndio maana nazidi kuwasisitiza ndugu zangu wana parokia hapa na Watanzania kwa ujumla, mwelekeo tuliouchukua sisi kama taifa ni mwelekeo mzuri. Kwanza tunamtanguliza Mungu, kwa sababu Mungu ndiye kila kitu. Lakini pili, tunachukua hizo tahadhari kama tunavyoshauriwa na wataalamu. Leo kwa mfano, ningekuwa tumezuia watu wasisali, tungemwabuduje Kristo ambaye katika yeye ndio tunapata ukombozi wa kweli? Leo tungekuwa kila mmoja amefungiwa na padri, angekuwa amefungiwa kwake, hawaonani hata na padri huyu, hawaonani hata na nani. Hebu mfikirie maisha ya namna hiyo, tungekuwa tuko wapi? Nataka niwaambie ndugu zangu, hatutawafungia watu majumbani. Hatutazuia biashara kufanyika katika nchi yetu. Wewe kama ni mkulima utaendelea kufanya kazi ya ukulima. Kama ni mvuvi, vua sana. Mungu ametupa mvua. Zinanyesha kila mahali. Limeni hata kwa mwaka mara 3. Kama una viazi, lima leo, ukishavuna kesho, kesho lima. Vitahitajika tu hivi vyakula. Una mabamia, yalime tu. Mimi nina imani kubwa kama imani ilivyo kwa viongozi wetu wa dini, wameendelea kutueleza kwamba tuendelee
kumtegemea Mungu. Tuchukue tahadhari za kunawa na kadhalika, lakini tuendelee kumtegemea Mungu wetu. Tumlilie Mungu wetu siku zote. Tumuangukie Mungu wetu. Kila mmoja katika imani yake, nina uhakika tukisali miujiza itatokea. Hata kwa sasa hivi tangu ugonjwa umeingia Tanzania, tuna nafuu sana. Ni kwa rehema na nguvu za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mungu. Tuendelee kumuomba, tuendelee kutubu dhambi zetu, na mimi nina uhakika atatusimamia. Baba paroko, ninakushukuru sana kwa mahubiri, ninashukuru sana kwa kuongoza parokia hii mpya. Nawashukuru sana waimbaji. Mimi ni mwenzenu hapa, sijabadilika, ni yule yule Kajoni. Nimefurahi kusali na ninyi katika kipindi hiki cha mateso ya Kristo. Mateso haya ya Kristo yakaokoe mioyo yetu na tukamuishi Kristo. Alitufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, tukazisafishe dhambi zetu na magonjwa yetu yote ambayo baba paroko ametuongoza katika maombi. Ndugu zangu, ninawapenda sana. Ninawashukuru sana baba paroko, asante sana. Na Mungu akubariki sana msaidizi baba paroko. Nawe nawapenda sana na watumikiaji. Nimekumbuka enzi zangu nikiwa mdogo nilikuwa natumikia hivi. Inanikumbusha maisha yangu. Lakini nakumbuka hapa tulikuwa kila mara tukipita kwenda kuchunga ng'ombe nikitoka mlimani kule. Yalikuwa maeneo ya kuchunga huku mpaka kwa Chogero mpaka wapi. Leo Chato imebadilika sana, hongereni sana. Hongereni sana kwa uchapakazi mkubwa ambao mmeleta mapinduzi makubwa katika eneo lenu. Chato pamependeza. Ninawapongeza sana. Na mnifikishie shukrani zangu zote kwa wananchi wote wa madhehebu yote, wa dini zote, kwa jinsi mnavyoshiriki katika maendeleo. Nimemwona mwenyekiti wa kanseli hapa na nimemwona mkuu wa wilaya na viongozi mbalimbali. Hongereni, endeleeni kulisukuma gurudumu hili mkishirikiana na viongozi wa dini, mkishirikiana na viongozi wengine kwa ajili ya kuleta maendeleo ya kweli. Lakini siku zote ndugu zangu, tuendelee kumtanguliza Mungu, na Mungu wetu ndiye ataiokoa hii nchi. Basi nawatakia Pasaka njema. Ninajua inakuja baada ya siku tatu. Mungu atatusaidia, tutaiona, tukafufuke na Kristo, na gonjwa hili la corona likazimwe kabisa, likafutike kwa jina la Yesu Kristo ambaye yuko. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.